na Eugene Wamalwa ni waziri wa ulinzi. Kwingineko, wakazi wa eneo la Gwakairo huko Juja kaunti ya Kiambu wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kukamilisha ujenzi wa barabara inayounganisha Juja na barabara kuu ya Thika. Barabara hiyo ambayo iko katika wadi ya Theta imekuwa katika hali mbaya, hali ambayo imewafanya wakazi kuandamana ili kushinikiza ujenzi wake. Hali duni ya barabara hiyo ilitumiwa na wahalifu kuwahangaisha wakazi. Tukijengewa barabara itakuwa mzuri, na vile wameanza tunashukuru sana, na tunaomba hata serikali ambayo itakuja waweze kuextend mpaka na huko chini mahali kunaitwa Magomano, ndio tuweze kuunganishwa hata pia na constituencies za Ukambani ambazo tumepakana, kwa sababu Juja imepakana na Ukambani. So wakipanua vile hata Kiambu inapanuliwa, tumesikia pande ya juu ya Kiambu inapanuliwa ishikane na Nyandarua, tunashukuru shukuru sana, kwa sababu that award ni kama ile wanaita bedroom ya institution mingi ambazo ziko around. Mimi kwangu ama na hardware tuingine nitotumia hii barabara, tukiomba ifike hata kama ni matangi, konetiwa na matangi. So hiyo inaweza kuwa better. Lakini saa hii tumepoa kilomita moja. So lakini tunafurahia bado wataka hiyo kilomita moja. Bado hapa huko wakati tulikuwa kubaya kabisa. So lakini maombi yetu tunaomba ifike matangi, tu si kilomita mingi imebakisha na huko. We are trying to finish this project within the shortest time possible, but still maintaining high quality. We aim to complete this project before election so that the residents can continue enjoying. There's a bit of inconveniences since we are diverting traffic, but we hope within a few months we'll be done with the projects and residents can enjoy maximum benefits.